andu aria ele a family no to soke na aria thuna tabathari tuike na ihenya tuike na ihenya tabathari ole ni mwe mheshimiwa ni kuingia na ingia tabathari family hare family kama una kiti sasa tusonge nyuma kama hauna kiti tusoke hare thuna tusoke hare thuna family family I got to negate to show ke hare do da kare do da hai nahi ke family hare do da hai nahi ke hare do da pio hare do da family good thank you nahi to shia ga nahi to shia ga are ani ni no to show ke hare do da pio now masasa to kiria ko family now masasa to kiria we family we family to kiria pio wale wana viti adwa family hare hene kisia plastic siare wa hare huda tuende pale nyuma familia tuende pale nyuma sasa naomba kila mmoja akete naomba kila mmoja sasa akete kwa heshima wale wamesimama wale wamesimama sasa naomba tuketi wale wamesimama sasa waketi sasa nataka kupatia chairman wale wako huko nje tafadhali waingie aliyemekoleaja tafadhali wote waingie aliyemekoleaja order maigire good thank you aye naomba sasa nimwalike chairman Aya, thank you. Aya. Tunapopatia chairman, praise and worship. Mko sawa? Twende kazi. Praise and worship, twende kazi. Twende kazi. Na toruka mene tuile hamwe. Oh.